Claro. Pero una vez no me da ni un papá. No, no, no. Sono noi gli amici, mi insomma? Nelson, hivyo ni kumbe mangapo masipitaji? Mwanaume gani sielewa kama sipitaji? Mimi. Nitumie lugha gani ndio utanielewa? Vero, not me. Nelson, nishakumbuka masipitaji na sikutaki na kumbe unielewe, sawa? Vero, kweli unathubutu kuniambia hapa na nini? Nelson, mimi sikwambia chana mimi. Vero, kweli. Hivyo mwanaume na gani usielewe wewe? Vero, mimi. Nishakumbuka masipitaji, just leave me alone. Simu zake zote hazipatikani. Ana nini? Mimi na wasiwasi na yule mchumba wake. Unajua kuna kitu nilikiona baada ya utambulisho wa siku ile aliyokuja kumtambulisha hapa nyumbani. Si cha kawaida. Kitu gani? Nilikuwa natafuta muda ili nimwite mpo wangu Nelson nimweleze kwa lugha rahisi ambayo angeweza kunielewa. Maana mzee wangu, unajua urafiki wetu na muda mrefu sana. Lakini unachoni nipa tabu ni kwamba wewe hutaki kukubaliana na mimi. Sasa tatizo ni nini? Unajua ukweli unabaki pale pale hapa usipotaka.
mtu anaishi kufuatana na mazingira ya watu anaoishi nao. Lakini wewe uelewi tatizo liko wapi? Unielewi? Mbona unaelewa siku zote bwana? Kwa nini mmebishana nini? Nini? Siule binti. Nani Veronica? Usiniambie bwana tuna mfahamu. Labda wewe tu ndio mfahamu. Huyu hapa mjini ndio mapapa ya mjini. Sikiliza, hata wewe sasa hivi kata hela sasa unachukua anaenda napiga unarudi wewe sasa kazi ndio iliyokuwa hana kazi ni kuchukua naume anarudisha anachukua na mchinja ndio kazi yake tabu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku unajua kitu gani rafiki yangu unajua ni mchumba wake na mpango Nelson Nelson huyu unaifahamu Nelson amekosa nini wanawake kwenda kuchukua mtu kama yule sasa tafuta maradhi tu shindo kutafuta wanawake mpaka achukue hii baba na mjira hata mwezo huyo sasa hivi basi bwana tumsaidie vipi sasa sikiliza baba sisi ni wazee tutakaa hapa tumuite tukae naye tuweze kumshauri anakaribisha magonjwa anajua vijana siku hizi hata haujui ngono salama ni nini atakwenda sasa hivi utampoteza huyo kijana sasa hali ndio nini nini kile mzee mwenzangu Nezo nakaribisha magonjwa. Ndugu yangu hata tukimwambia kwani atasikia yule imaki ana macho haoni wala masikio hawasikii. Hapa alipo Nezo kama atakwenda kazini. Huko nyuma si nyumba itakuwa danguru mara atakuwa anaingiza wanaume toka ingiza toa ingiza toa. Aibu itakuwa kwako wewe. Mimi nafikiri tukio wazee wawili atatuelewa. Ila ungekuwa peke yako atafikiri labda wao wanataka kuzunguka maana najua sio wanasema wazee siku hizi wanataka ndogo ndogo. Sasa atakuwa na wasiwasi. Usilete matani. Najua naumia. Najua unaumia lakini tufanye la kwetu msaidie kijana wetu. Huyo sio mwanamke wa kukaa naye. Eh? Eti mzee wangu. Anyway, mzee wangu tujitahidi. Nitamwambia. Lakini sikia yale yale ni nini sasa hivi? Sikia chef chef. Unafahamu mambo yote haya lakini unakaa kimya. Hivi kwa kukaa kwako kimya wewe mwenyewe unavyoona unajenga unabomoa? Sikiza dadangu, najua jambo hili linahitaji umakini namna ya kupeleka ujumbe, la sivyo tutaharibu kila kitu tukidhani kwamba tunatengeneza kumbe tunabomoa. Ukichukulia kwamba mimi na Nelson tuna historia ambayo haipendezi. Hata kama naomba uelewe kwamba ulipale ni mpo wako. Sawa. Wewe ndio unastahili kumweleza jambo lolote lile analokosea hata kama atachukia. Alafu naomba utambue kwamba damu nzito kuliko maji. Sasa kwa kukaa tu na katika hili ndio inakuwaje? Najua dada, mimi nina njia moja tu ya kumsaidia Nelson. Thank you.
hapa lijini limejaa vichaka. Vero, please no. Tafadhali na kuheshimu. James, naomba niongee na mchumba wangu tafadhali na kuomba. Mimi ninakuheshimu. Sawa? Huruhusiwi kuingia humu ndani. James. Hivyo, James, unajua unaongea na nani? Najua. Hebu nitazame, unajua unaongea na nani? Nelson. Mimi ndio nilokufusha habari nikakuleta hapa na kukuajiri. Leo hii unanikataza mimi nisingie katika mali yangu. Hujanivusha wewe. Wewe umenivusha habari, boti semeni. Mimi nimevushwa na boti bwana. James, sitaki upuuzi. Naomba nipishe nipite. Ondoka bwana. James, please. Sikiliza kwanza bwana. Unataka kutumia nguvu na mimi nitumie uwezo wangu? Eh, nionyeshe machachali yangu kuhusu ngumi. James. Sawa, hii ni mali yangu. Sio mali yako bwana. Nina uhuru wa kuingia hapa anytime. Naomba nipite. Na yule kule naye iwe mali yako? Unajihashua. Toka hapa bwana. Tatizo umeataka wewe mwenyewe. Sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu wewe unaenda kumrithisha mwanamke nyumba, unaenda kumpa hati ya nyumba, umilikaji wa magari na unampa mwanamke. Bado nini tena pale? Dunia ya leo. Unategemea kuna kitu gani mwanamke utakapomrithisha kila kitu? Anakugeuka tu. Leo anatoka na watu wengine. Leo anasikia raha na watu wengine. Kula kitu, wende ulipo bosi wangu kistahiri. Lakini sasa jitazame ulipo hapa. Ungangani yani. Panda tu kwenye gari lako. Gari la shamba unatembelea wewe, gari la nini la kutanulia analo mwanamke. James. Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Mimi ninachokushauri, nenda kajipumzikie nyumbani baba. Mwanamke wenyewe hakutaki kati. James, yo ndio mwanamke wa maisha yangu. Sio maisha yako bwana wewe. Yale maisha yake na wewe una maisha yako. Usiseme mwanamke yule wa maisha yako wewe. Hata mara moja. Usije ukathubutu kusema hilo neno. Wewe yako roho tu. Umedhurumiwa nyumba, gari mpaka penzi. Bado roho tu. Na kiroho chenyewe changama hicho. Utaendelea kung'ang'ania hapa watakitoa. Siwezi kuondoka. Haya, ng'ang'ania sasa wakitoa na hicho kiroho chako changama. Maana watu wanakula urodo. Watatoa hiyo roho yenyewe. Ranya kapa.
Habari asubuhi binti. Salama tushao. Marhaba. Yeah, nimekuja kumwona Nelson. Mimi ni mjomba wake. Sio kama hii ndio ofisi yake? Kweli ni ofisi yake na mimi ni sekretari wake. Lakini Nelson hayupo. Sasa sijui na yule gani. Nilitaka nimwone. Siku nyingi sijamwona. Yani unajua kwa yani na siku kama ya 10 au zaidi hajakanyaga hapa ofisini. Yani mpaka mimi sasa nimekuwa yani naanza kuongea uongo kwa uongozi wa juu kwa Nelson hayupo, amesafiri ameenda mbali kidogo nje ya mji na amepata matatizo ya usafiri kwa hiyo ndio maana ameshindwa kurudi haraka. Maana kati simu zake nikimpigia hapokei au haipatikani kabisa. Mbona anza kumtisha binti? Kwa sababu hata kule nyumbani pia haonekani. Na tukipiga simu mara hapatikani au hapokei. Ndio maana nimeamua kuja kumuona hapo ofisini kwake. Sifu nimeambia haonekani. Sasa basi wacha niende tutajua la kufanya hapo mbele. Sawa lakini samahani subiri kidogo. Chochote kinachoendelea tafadhali usiache kunijulisha. Maana kile ninawasiwa sana yani. Sawa binti, nashukuru. Nashukuru sana. Bye. Kazi njema. Asante, karibu sana. Mpenzi tu Vero, please nakuomba mpenzi wangu. Na ulipo ni mtu gani usielewa kwamba utakiri? Mpaka pigo risasi ndio utaondoka. Vero, Vero sikiliza mpenzi wangu. Haya ni mapenzi tu eh. Naomba tusahau yote yaliyopita. Please naomba nipe nafasi. Tukae tu chini tuongee. Tafadhali. Sikiza nakwambia. Wewe uko unijui mtu aina gani? Na ukaingia tu kichwa kichwa. Unaelewa? Lakini Nelson nataka nitambue mimi ni mtu aina gani vizuri. Nelson, kwa mwangalifu na mimi. Kukusaidia tu maumivu yapate yanatosha. Basi kwa mbali na mimi. Na kama unataka kukute zaidi ya hayo ukuta, endelea kumfuatilia hicho. Vero, please don't say that. Vero. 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 Saidia tena next time. Nimekustiri sana wakati wa usiku. Ticha na mara ndio umenifunika upuuzi huo. Yes, sio upuuzi. Shuka lako hii. Ticha ndio umenifunika gunia chafu ile ninachofua nguo zangu. Unajua thamani ya nguo? Na vipi thamani ya mwili wako? Listen my friend. People are dying because of malaria, especially Africa. Malaria inasababishwa na mbu. Wakati umelala usiku kucha, mbu alikuwa anakutafuna. Hii hapa ndio umekustiri. Asubuhi sasa hivi tunaona hili ni uchafu. Ama kweli mtu akisha shiba, mwenye shiba mjue mwenye njaa. I'm going. Na kuhifadhia, nitakusaidia next time. Go away, go. Okay, I'm going. Go. Ah, go away. I'm going. But I need you to see me in my class immediately. Oh.
back from me. No. You are a fool. Come to my class. Thank you.
My friend. Unasemaje? Nimekuja kukusaidia. Unataka kunisaidia nini teacher? Nilikuona muda gari yako imezimika hapa, nikajua tatizo ulilonalo. Na kwa kuwa nilikuwa na pesa kidogo mfukoni, nikaamua kukununulia mafuta haya hapa. Weka kwenye gari yako uende. Kuome hapa. Kwa kifupi sihitaji mafuta. Thanks. Yeah. Okay then, mimi nakwenda. But I want to tell you this, my friend. The biggest mistake a man can do is when he said yes, why should he say no or vice versa? Nayaacha. Ukipenda yatumie, usipopenda yamwage. Lakini ukiyatumia, my friend, wewe utaonekana una busara. Lakini usipoyatumia, utakuwa kichaa. Na white class. Unasikujua kama ningekupata hapa. Hapa ndio nyumbani kwangu. So, teacher unasoma nini hapa? Ninasoma matatizo ya watu kama nyie. Sijui kwa nini namtaki kubadilika wala kuzinduka. Watu kama sisi? Kivipi? Wewe unajiona uko sawa sawa kweli? Ungelikuwa uko sawa sawa ungeteseka kipindi chote hicho. Mvua ni yako, jua ni lako, vumbi ni lako. Ama kweli siku zote kichaa huwa naona wa binadamu wote ni vichaa isipokuwa yeye peke yake. Rafiki yangu. Karibu sana na nakupa pole sana. Leo nataka kufundisha kitu kimoja nyeti sana. Kwamba vichaa wote wanaweza kuwa ni afadhali isipokuwa kichaa wa mapenzi kama ulivyo wewe. Ni kweli ticha. Najua nimekuwa mtu mbaya sana kwako tangia nilipokufahamu. Lakini sikutegemea kama ungekuwa na hazina kubwa kama ulionayo. Lakini leo ndio nimeamini. Yeah. It's true. Mimi ni kichaa. Tena kichaa wa mapenzi. Na kichaa haswa kwa Veronica. Nilikutana naye kibahati tu lakini
nikatokea kumpenda sana. Nikajikuta naingia katika commitment za haraka pasipo kufikiria huko mbele itakuwaje. Okay. From this minute, kwanzia dakika hii, this is your house. Darling, stop joking. Hii ni nyumba yako. Come on. Ah, one stop. So you don't believe me? Nah. You don't believe me? Go. Okay, now, one thing. Yeah. I want you to close your eyes for 1 minute. Why? No, just funga de, come on, you do funga macha. Okay. Darling. Okay, open. And this is your ride. I did see it. Yeah, it's your car. My God. Oh, let me show you. I did see it, please. Go ahead, go ahead. Come and show you. Kwa mfano, ukitaka upepo, okay? Umeona labda kiozi ya kitosho unahitaji upepo zaidi. You just press here. Una kivuta juu. Sawa? Yeah, like this. Here we go. My God! Go.
Kipenzi changu. Veronica. Veronica, my love. Yes, Mary. Huyu ni James. Kijana wangu niko naye kwa miaka mingi sasa, amekuwa akinifanyia kazi, akinitazamia sehemu yangu na kila kitu. Ni kijana mzuri sana. Okay, that's so fun. James. Mamlaka ya hili eneo na mali zote zilizomo yatakuwa chini ya huyu bibi kuanzia sasa. Nikiwa na maana, kuanzia sasa hivi, huyu ndio bosi wako. Umsikilize yeye, atakachokutuma, atakachokuambia, yani yeye ndio kumsikiliza. Yeye ndio final, hakuna mwingine. Sawa? Kwa hiyo, chochote atakachokutuma, chochote atakachokuagiza, basi umtii kama bosi wako, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka sasa hivi. Okay? Veronica, baby. James, kama nilivyokuambia, chochote utakachohitaji na popote pale ambapo unataka kumtuma, basi atakwenda. Sawa, he'll be there for you. For you, James, Veronica, yeah. Go back to work. I know. Yeah. Tangia wakati huo, Veronica akaanza kubadilika. Akawa na tabia za ajabu ajabu. Kila siku amekuwa ni mtu wa kuonyesha tabia mbaya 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 ambazo binadamu wa kawaida hawezi kuzifanya. Amebadilika, amekuwa na hila kama mwogo. Kama sio mzizi, basi ni mchungwa ama cherema. Lakini still watu hawakumi kulima kila mwaka. Veronica amekuwa kibadilika kila siku. Basi tabia yake ndio ilizidi kuwa mbaya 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 mbaya. Imekuwa kama ni movie ya kutisha. Lakini still watu wanamtazama. Lakini teacher, huwezi kuamini vitu kwa vyote ambavyo Veronica amekuwa akinifanyia. Still ndio nimekuwa nikizidi kumpenda na kumpenda. Unajua kwa nini nilikuwa nakufuata sana? Sijui. Kwa sababu mimi na wewe tuna share something in common. My friend. Mimi sikuwa hivi.
Nilikuwa na hadhi yangu nikipita barabarani watu wananyoshia vidole kuashiria anayepita si mwingine bali ni yule yule anayejulikana kwa jina la Gray Sibanda. Most of the people, they don't know how big is the heart of the writers. So in your discussion, include books. Yes, the time is over and I want to leave this discussion on your table. Right? Nilikuwa mwadhiri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha sayansi ya jamii. Lakini huko nyuma nilikuwa mahiri pia katika somo la hisabati. Watu wote nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa wanajivunia sana kufanya kazi na mimi, kwa kuwa nilikuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Genuine quality. But there is factors. There's a factor of gender inequalities. Can we mention one by one? The first one is education status. Education status. Education status. Another one? The second is occupation. Occupation. Another one? Position. Position. Another one? Family level. Family level. Family. Family level. Hata niliporudi nyumbani mke wangu mpendwa alinipokea kwa furaha kama simba aliyetoka mawindoni, kwa kuwa alijua kuwa faraja imerudi. Wow, my darling. Oh. Pole. Asante sana, my wife. Sasa, vipi? Safi. Umeshindaje? Salama kabisa, wewe. Mimi niko salama kabisa. Kabisa kabisa. Pole na kazi. Nashukuru mke wangu. Vipi mzee, umeshindaje? Niko poa kabisa. Okay. Umechoka unaonekana. Ah, kazi ya kufundisha si kazi ndogo sana. Na unajua leo nataka nini? Leo nataka tusitoke humu ndani. Maana leo ni Jumaa, nataka tu mpaka Jumatatu. Siku ambayo naelekea kazini. Hiyo tafu sana. Yeah. Sasa, tenka kuandalia maji, ujimwagie. Nijimwagie ni? Maji. Ah, mimi sijimwagie maji, mimi naoga. Na watu wapua na wanasema kukoga. Wewe bwana. Tena kujimwagie maji basi naweza kawambia tandete ya kumaji ni mwagie. Wewe amekula? Ehe, amekula. Chumana na mwana ametulia. Alafu, nimekuandalia chokula kisu. Ila mi bado niko na kusubiri wewe. Basi sawa. Wewe umeshindwa kula kwa sababu nakwambia chakula kiwezi kutelemka kwa sababu mimi ni chumvi. Nikiwa pale unakula chakula unaniona mimi kama ndo chumvi yako. Ladha ile chakula unaipata. Unajuaje? My dear. Nina reference ya waandishi wengi mbali mbali. Nikijua tu. Yaani uwezi kuongea kitu bila kusema waandishi, afu malizia nani aliandika kwa kitu? Ambao wameelezea something about love. Okay. Ngoja nikakuandalie maji mume wangu. Sawa, eh? Tangulia alafu mimi nakuja. Okay. All right. Na mimi naja huko. Okay. Baby, naona leo kametulia. Ametulia, sikashinda. Damu yangu.
Tangu nikiwa barobaro, nilikuwa mbali sana na mambo ya wanawake. Na hata nilipofunga ndoa na mke wangu mpendwa, niliamini kuwa nitakuwa mume bora na mwaminifu, pengine kuliko wote. Ila hali hiyo iliingia doa siku moja nilipokutana na Cecilia. Basi mna filo zangu kupatia.
uko tayari kunipa hata roho yako. Sasa ukitaka roho yangu na mimi tunataka mimi nipotee kabisa katika hii dunia. Na maana hapo unahitaji. Eh? What about your wife? Mke kile mcheo, mcheo ambacho nimemuoa, yuko pale nyumbani, yuko anafanya mama, anafanya kila aliweza kufanya yeye kama mke. Mwanzo mbaya wa maisha yangu. Kila siku nilikuwa napokea lawama kazini na nyumbani. Na kwa marafiki zangu pia. Lakini mimi na Cecilia tulikuwa kama mizizi na ardhi. Umepatwa na nini? Bana, naona sijakuona kwenye mwadhara leo mchana. Na wanafunzi wamekusubiri mpaka basi.
kazi. Nzuri. Cry. Gray, unaonekana upo kimya. Kuna tatizo gani? Siku zote sio Ijumaa. Kuna Jumamosi, kuna Jumapili na siku nyingine. Kwa siku ya leo ni siku ya tofauti kabisa kwangu. Tofauti. Gray. Sometimes unapokuwa na matatizo, jaribu kusahau au jaribu ni kuwa tofauti. Mimi na kuwa spendi ni kuona kwa katika hali hii. Understand. Please, Gray. Naomba uniambie ni kuandalia kitu gani ili urudi katika hali yako ya kawaida. Sipendi kukuona uko hivi. Uniache nikae peke yangu kwa muda nifikirie kinachokifikiria kwangu. Gray. Kwa takriban miezi sita sasa. Unaonekana kuwa mtu wa ajabu sana. Wanafunzi wanalalamika. Na inaonyesha kwamba huijali kazi yako. Hivi ni kwa nini? Mkuu. Naomba muda kidogo nitajirekebisha. Naahidi kabisa nitajirekebisha. Kabisa nitajirekebisha. Okay. Hili ni onyo la mwisho. Umenielewa? Ndiyo, nashukuru mkuu. Endelea na shughuli zako. Alipofika Cecilia, ratiba yangu ilivunjika na ratiba yake ndio ikawa mwongozo wa maisha yangu. Habari. Mambo. Safi. Okay, so una ratiba gani? Hao, basi naona ni bahati yangu na kupitia tuna lunch. Lunch? Ya. Sawa. Kwa hiyo, naweza kwenda? Ah, kwenda. Thank you.
kuingia nyumbani kwa mtu kufanya fujo na kusababisha hasara ya samani za ndani pamoja na upotevu wa pesa kiasi shilingi milioni 50. Na hilo lifanyike haraka iwezekanavyo na asipewe dhamana na mtu yoyote yule. Hilo ni agizo na amri. Sawa? Sawa sana mshiriki. Yes. Unataka bado kwa? Unataka nisaidie. Nikusaidie. Unataka nisaidie familia inamhitaji. Kwa hiyo malaya? Mume wako ni malaya, anadania ni wekeza mheshimiwa. Mheshimiwa anafanya wizi. Kaenda nyumbani kwa mheshimiwa. Kamtaka mke wa mheshimiwa, mke wa mheshimiwa akamkataa. Akafanya fujo. Bibi akafanya na wizi wa pesa. Wizi. Milioni 50. Kwa hiyo siwe nalaka kusaidia dadako. Afu sitoshi kesenye kwa kubwa. Watashughulika naye. Sitoweza kusaidia dadako. Kwa hiyo, sitoweza. Naomba nisaidie mimi. Hapa ni nyumbani kwangu hapa. Nyumbani kwako? Nyumbani kwako kivipi? Mimi najulikana kwa jina la Professor Grace Banda. Manake nyumba tumenunua hivi juzi kwenye mnada. Aliyeuzia nani? Tumenunua kwenye mnada ya benki. Sana nilipoteza mke, nilipoteza kazi, na pia nilinyang'anywa kila kitu nikiwa nyumba na gari. Nilibaki sina rafiki zaidi ya vitabu vyangu.
Good afternoon. Habari yako? Safi. Hebu tizama huyu mbunge anavyoongea. Angalia. Anaongea ongea tu, anaongea ongea tu, na tena anagusa na anagusa watu ambao ni untouchables. Unajua katika dunia hii kuna watu ambao ni untouchables. Ukiwagusa tumekwisha. Ngoja nikwambie rafiki yangu. Kwa kuwa mimi sasa hivi sina kazi, pale chuoni chuo kikuu niko nafundisha sasa hivi sina kazi kwa sababu kazi yangu nimepoteza kwa sababu ya kugusa watu ambao ni untouchables. Ha? Ambao watu ni ambao untouchables. Kabisa nyinyi. Nyinyi mfai. Untouchables. Usisababishe matatizo. My friend. How what to do untouchables? Sasa hivi nitaanza kwa kufundisha mitaani. Humu mitani watu nitawafundisha kuhusu maisha. Lecturers chuo kikuu nitaifundisha mitani. I will warn them, I will warn them, I will let them know, I will teach them.
give them some knowledge. Tangu alipotoweka Mkoro, nikapoteza kila kitu. Nikajua nilipokosea ni katika kitu kimoja tu, mapenzi. Ndio maana nimekuwa nikimsikitikia kila mtu anayeingia huko bila kujua kina chake kikoje. Rafiki yangu, nataka uanze maisha mapya. Nimekuelewa Grey, ila unafikiri mimi nitajinasua vipi? Listen, my friend, tatizo hapa duniani, mtu akimpenda mtu udhani kwamba duniani bila huyo mtu hawezi kuishi, wakati sivyo. Rafiki yangu, wake up. Amka. Nenda kafanye kazi. Achana na mambo mapenzi. Mimi mwanza kutia nimeshawekeza. Umewekeza? Umewekeza kwenye nini? Najua moja kwa moja utajua kwamba nimewekeza pesa. Hapana. Pesa unaweza kufilisika mdomo wote. Mimi nimewekeza katika watu. Mtaji wangu mimi ni watu. Kafanya kazi. Chana na upumbavu mapenzi. Ila nimefurahi kwamba nimefahamu kwangu. Ningependa kama inawezekana kuongozana na mimi ukafahamu kwangu pia. I don't want to go. Sitaki kupajua wako. Nenda kafanye kazi. Usijikwaa kama mimi. Nataka ufanye kazi. Hapa na pale, sinajua. Yani kwa kutokuwepo kwa tofauti na mwenye mke wako yani. Yeah, I know. I understand, lakini nitafanya kazi. Well, kwenye nana na mkurugenzi kwa sababu wanapigia simu na kuniambia kwamba nahitaji kuonana na face to face. So, acha nione. Kazi njema. Okay, sawa. Thank you.
Nelson, nimevutiwa mno na maamuzi mwanangu aliyochukua. Nimefurahishwa sana kutokana na matatizo ambayo alikuwa amekutokea kwa yule mwanamke. Utakuwa umejifunza kitu. Sio kila mwanamke unayemuona kwamba anastahili kuolewa. Kiumri kweli mwanangu unastahili kuoa. Lakini ningependa uwe na jicho la pili. Laiti kama ungekuwa unalitambua neno, ningesema kwamba uwe na jicho la roho. Ikiwezekana muombe Mungu ili aweze kupatia mwanamke ambaye ataweza kukutunza wewe Nelson, alikadhalika wazazi, watoto. Awezi awe anajua kutunza familia. Akupende wewe katika shida na raha. Unatuona kwa baba jinsi gani tulivyo. Tuko wawili tu. Mimi na kakaangu. Kwa hiyo huu ni muda wa kukaa na kutulia. Yaani ujue unachukua maamuzi ya kuoa mke wa aina gani. Ningefurahi sana mwanangu upate mke haswa anayeitwa mke, anayekujua wewe katika maisha yako mpaka mwisho wa hayo maisha yako. Na naomba utambue kwamba wewe ni mtoto wangu wa pekee. Nisingependa uje ujutie au mimi nijutie maamuzi ambayo umeachukua. Tafuta mke ambaye ataweza kupoteza muda, ataweza kuumia kwa ajili ya familia. Nelson, wanawake duniani wako wengi sana, lakini wanaostahili kuolewa ni wachache mno. Sasa nakumbuka mamako katika mtoto wako alikuwa anakuambia mama mmoja kwamba mwanangu kuwa yaone. Sasa umekuwa na umeona, ndio hayo. Mwanzo wangu nimewasikia. Nimewasikia maneno yenu. Na naamini kwamba nyinyi ni nguzo kwao. Na nyinyi ndio mnanipa mwanga mimi wa kuona mbele. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nitafanyia kazi yale yote mlionielekeza na kuniambia. You better than my son. Nakushukuru kwamba umetambua shida yako. Na tumefurahi sana kusikia hiyo. Naomba Mungu aweze kusaidia uendelee kujitambua. Nashukuru sana. Ungekuwa chizi. Huyu hafahamu wanawake wa mjini wao. Wewe umevuna biskuti viko juu huko na huyu ndo mke. Alikuwa anakwenda wangu wangu kama ametoa umeme vile. Tutuache. Kweli unauma lakini. Nenzo. Thank you.
kulingana na maelezo yako, mgonjwa wako ana neurosis. Neurosis. Sio kichaa kabisa, ila kuna some kind of a therapy ambayo anaweza kupatiwa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ah. Doctor. Nasamani kidogo. Je, hali hii inasababishwa na nini hasa? Well, kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikafanya mtu akawa kwenye hali hii. Lakini ya kwanza kabisa ni kama mgonjwa alikuwa anafanya kazi ambazo zinamfanya atumie akili sana. Na akapata jambo ambalo likaishughulisha akili yake kupita kawaida. Inaweza ikamfanya akawa kwenye hali hiyo. Kuna sababu nyinginezo nyingi, lakini hii ndio sababu ya msingi. Tiba yake ipo na tutampatia dawa ambayo itamfanya aweze kupumzika na kumweka kwenye mazingira ambayo ni tulivu. Na atarudi kwenye hali yake kama ya kawaida. Vizuri ni kwamba hujachelewa, kwa hajafika stage ambayo ni mbaya. So anaweza kurudi kwenye hali yake kabisa ambayo ilikuwa mwanzo. Ah. Nimekuelewa daktari. Nimekuelewa sana. Na nafurahi na nashukuru kwamba according to maelezo yako kwamba sijachelewa sana, kwa hiyo natumai mgonjwa wangu atakuwa ana hali nzuri ndani ya muda mfupi ujao. Sababu bado anapata reaction zile za body na anaweza aka respond. You talk about the reaction. Yes. You're right, doctor. Karibu sana nyumbani, teacher. Mm-hmm. Yes. Have a seat. Have a seat. This is your permanent settlement. Of course. Endelea.
again? Yes, of course. Take it. Yangu sema kweli mimi nakushukuru sana maana kwa sasa ni mtu tofauti kabisa. Na nafikiri tena hata heshima yangu inaweza ikarejea. Usihofu Grey. Kwani hata mimi nashindwa ni jinsi gani ya kuelezea vile ulivyonisaidia. Umeniokoa katika maisha yale yaliyokuwepo. Maisha ya mateso. Nashukuru Mungu kwamba maisha yangu yanaendelea vyema sasa hivi. Veronica na mpenzi wake sijui walipotokomea. Ila nachokumbuka ni kwamba walikuwa ni waraibu wa madawa ya kulevya. Wakauza kila kitu. Na kama nilivyokuambia hawajulikani walipo. Ila mimi nashukuru na songa mbele. Mimi nafahamu alipo Veronica na mpenzi wake. Unafahamu? Unajua? Wako wapi? Na umejuaje? Unajua siku zote watu hujua upande mmoja. Na ndivyo ilivyokuwa kwako wewe na Veronica. Na ndio maana kila siku nilikuwa nakusikitikia. Veronica alikuwa ni mwanamke mnyama ambaye tofauti na unavyoweza kumfikiria. Sugu unayetafutwa na polisi kwa miaka mingi sana. Na leo umeingia mikononi mwetu. Kama kuku wa mdondo. Utakwenda kujibu mashtaka ya kesi zako zote. Na we mrembo. Leo tunakufungulia mashtaka ya kukutwa na madawa ya kulevya. Pamoja na kumhifadhi huyu mwalimu. Na kama haitoshi, umeuza nyumba. Na utaki kuhama kumwachia mmiliki mpya. Na unamtishia kumuua. John! Na unamtishia kumuua. John! Najua kwa sasa hivi Veronica atakuwa amefungwa miaka mingi sana. Kwa maana nyingine naweza kusema atakuwa amelipa yale yote aliyokufanyia. Teacher.
Agnes, mimi naona tu kama ni ngano za kale. Sielewi chochote. Rafiki yangu, ngoja nikwambie. Kila kitu katika dunia huwa ni sawa na marafiki ambao hawajakutana. Kama ulikuwa mwema, basi jua kuna hatima njema ambayo bado hujakutana nayo. Kama ulikuwa mwovu, basi jua kuna hatima mbovu ambayo bado hujakutana nayo. Ila wakati mwafaka ukifika, huwezi kuuliza hiki kimetokea wapi au hiki kimetokea wapi. Maisha yetu ya kila siku na matendo yetu ni sawa na shamba. Uchafu ama uzuri wa nafsi zetu ni mbolea. Kwa hiyo matokeo ya baya ama zuri ni mazao ambayo tulijipandikizia wewe sisi wenyewe. Ni kweli kweli. Ila kama kuna vitu ambavyo namshukuru Mungu amenipatia, basi nikukutana na wewe. Kwa sababu kabla hatujakutana maisha yangu yalikuwa ni ya taabu sana. Nimekuwa mtu wa huzuni kila kukicha. Kila siku inapopinduka mimi ni huzuni tu. Na kila baada ya dakika moja na wisi inakuja mbele, basi naona maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Na nimekuwa mtu ambaye sijiamini kabisa. Ila nashukuru sasa hivi maisha yangu yataendelea kuwa bora. Great. Nakuomba tuendelee kuishi pamoja hapa. Listen, my friend. In this world, we are influenced by two sentiments: joy and pain. Joy gives us wings. In time of joy, our strength is more vital. Our intellect keener and our understanding less clouded. We seem better able to cope with the world and to find our sphere of usefulness. But when the sadness visits us, we become weak. Our strength leaves us. Our comprehension is dim. And our intelligence veiled. The actualities of life seem to elude our grasp, and the eyes of our spirit fail to discover the sacred mysteries. And we become more us. We become even as the dead beings. Nelson. Yes. There is no human being untouched by these two influences. But all the sorrow and grief that exists from the world of matters, the spiritual world betrothed only the joy. If we suffer, it is the outcome of the material things and all the trials and troubles that come from this world of illusion. Pain and joy are in within yourself. Nelson, if you have succeeded to beat the pain internal yourself, you can manage to live even though I'm not around. Unajua kwa nini nasema hivyo?